Okay, habari za asubuhi. Bila shaka kila mmoja ameamka salama na anaendelea na majukumu mbalimbali ya kila siku. Jana nilipost kitu kuhusiana na marafiki, nikapata watu wengi inbox kwangu wananiambia habari ya marafiki, kila mtu na changamoto zake na nini. Kiufupi mimi nilielezea kwa maana ya kwamba yani ifike mahali tuwe na marafiki ambao wanatusaidia kuwaza vitu vya maendeleo. Sio marafiki ambao kila mkikutana ni kulalamikiana tu. Yani kwamba mimi na changamoto hizi na changamoto hizi na changamoto hizi. Yani tufike mahali hivyo vitu viishe, kwa sababu umri unavyozidi kwenda manake na majukumu yanazidi kuwa makubwa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na marafiki ambao mkikutana nao wanakushauri nini cha kufanya. Yani tunawekeza wapi, tutatumia vipi. Sikatai changamoto zote tukawa nazo. Kila mtu ana changamoto. Na kama mtu ni rafiki yako, unaweza ukashare naye changamoto za kwako, lakini zisiwe kwa kiwango ambacho zinakupotezea muda, kwa sababu mwisho wa siku hizo changamoto zipo ili sisi tufanye nini? Tukue. Changamoto zipo ili sisi tufanye nini? Tujifunze. Changamoto hizo sio maana yake ni kwamba kila unayekutana naye umtushe mzigo. Maana kuna mtu mwingine kila ukikutana naye yeye kila siku hana story mpya. Yeye ni changamoto tu za mahusiano, za malezi, za kutafuta, za kufanya nini. Hakuna mtu ambaye amewahi kufanikiwa kwa kulalamika. Yani hiyo haijawahi kutokea. Kila unayemuona amefanikiwa maana yake amefanikiwa kwa sababu amejituma, kwa sababu amefanya kazi, kwa sababu amejua nini cha kufanya, nini cha kufanya. Lakini kila mtu angekuwa analalamika eti kwa sababu ana changamoto, basi watu ambao wana maendeleo wasingekuwepo. Kila mtu kila siku angekuwa analilia shida zake. Kwa hiyo angalia mzunguko wa watu ulionao. Mkikutana mnaambizana nini ili iweje kwa faida ya nani? Kwa sababu mwisho wa siku kwenye maisha ni lazima matokeo yatokee, vyovyote vinavyopambana mwisho wa siku ni lazima matokeo yaonekane. Na matokeo yataonekana kwa jitihada. Hayawezi kuonekana kwa sababu wewe umemlalamikia mtu, au hayawezi kuonekana kwa sababu wewe umekuwa kila siku ukilia una shida. Shida zipo na haziishi. Alafu kila siku shida zinazaliwa. Na hata wenye vipato nao shida wanazo. Sio kwamba shida unazo wewe tu eti kwa sababu uko chini. Ukiamka leo inakuja shida hii, kesho inakuja shida ile, kesho inakuja shida nyingine. Kwa hiyo wewe utaacha kufanya kazi zako kwa sababu kuna shida? Kwa hiyo wewe utaacha kufanya vitu vingine kwa sababu mume wako anakunyanyasa? Kwa hiyo wewe utaacha kufanya vitu vingine kwa sababu watoto wako wana changamoto? Haiwezekani. Kwa sababu mwisho wa siku lazima tujifunze kutafuta, lazima tuwe wanawake wa mfano, lazima tuwe wanawake wa tofauti. Tusiwe wanawake wa kupenda kuombaomba. Utegemezi sio mbaya, lakini utegemezi ukizidi manake yani maumivu kwako. Yani wewe huwezi kufanya kitu chochote mpaka akili yako itegemee kwa mtu mwingine kwamba atakuwezesha ili uweze kufanya. Na ukishakuwa na akili ya utegemezi manake kila kitu chako kitakuwa ni cha kutegemea tu muda wote. Hata kutaka kufanya kazi ndogo ndogo lazima uambiwe na mtu, amka nenda kafanya. Amka nenda kafanya hivi. Usizoee maisha ya kuwa unapewa motisha kila siku. Usizoee maisha ya kuwa motivated kila siku. Zoea maisha ya kuamka, kutafakari, kujua nini natakiwa nifanye. Mafanikio kila mtu ameumbiwa nayo. Yani hakuna mtu aliyeumbwa afe na njaa. Kila mtu ameumbiwa mafanikio yake, lakini ili uweze kufanikiwa ni lazima uamke, ni lazima upange ratiba, ni lazima upambane, ni lazima uingie barabarani, uende ukatafute. Usipende kutafutiwa. Kama Mungu amekubariki, amekupa macho, akili, mikono, miguu, maana yake ni kwamba akili yako ni lazima ichemke, iweze kufanya kazi, iweze kujua nini cha kufanya, namna gani unaweza kudili na changamoto zako na namna gani unaweza kukaa sawa. Sijakwambia usiombe ushauri, hapana. Ukiona changamoto zimezidi, maana yake unataka kuomba ushauri kwa watu wengine wakusaidia, lakini usiwabebeshe watu mzigo na usikae na matatizo yako kama vile wewe ndio wa kwanza kupata changamoto kwenye maisha. Angalia mzunguko wako, tafuta marafiki ambao watakusaidia kupiga hatua, sio marafiki ambao kila siku mkikaa ni kuvutana nyuma. Haiwasaidii. Umri unaenda, siku zinakwenda. 2026 badilisha mindset yako. Mungu akubariki.